Mashariki, kaunti ya Kakamega, kiliamkia kisa cha kustaajabisha baada ya mwanamke mmoja kujifungua bila kutarajia na mtoto kuanguka chooni. Lena Mdoro, mama wa watoto watatu, anadaiwa kuwa na hisia ya haja asubuhi baada ya kusumbuliwa na tumbo usiku kucha, huku akidai kutojua siku yake kamili ya kupata mtoto. Alipokuwa chooni ndipo malaika huyo alitoka ghafla na kutumbukia kwenye choo hicho. Lena Mdoro, mama watoto watatu, anahoji kuwa alikuwa na haja asubuhi na hivyo kuelekea msalani bila kujua kuwa siku ya kupata malaika huyo ilikuwa imewadia. Hapo ndipo mtoto alitoka bila kutarajia na kuanguka chooni. Nilikuwa naenda kujisaidia, alafu baada mbaya mtoto akaanguka kwa toilet. Kwingineko, baadhi ya wabunge wa kaunti ya Bungoma wanalenga kupendekeza mswada bungeni ili kutoa adhabu kali kwa wanaopeana mimba kwa watoto wa shule. Akizungumza kwenye hafla ya siku ya elimu katika eneo bunge la Kandui iliyofanyika katika shule ya upili ya wavulana ya Kibabii, viongozi hao walihoji kuwa kaunti hiyo inaongoza kwenye mimba za mapema na hivyo kuna haja ya kuzidhibiti. Na vile nimesikia mama kaunti akisema hapa kuhusu eti Bungoma hii yetu ati ndio tunaongoza ati kwa kupatia wasichana ya shule ya mimba. Mimi Madam Gladys Bonsolei, mimi siku ya Jumatatu niko naleta mswada na wewe uapprove hiyo mswada kwa sheria. Na kutoka mbele, washikadau wa elimu ya Embu wamelalamikia kuwepo na ubaguzi kwenye mashindano ya michezo yaliyokamilika hivi majuzi. Kwenye mazungumzo na wanahabari, wamedai kuwa kulikuwa na mpango wa kuwazuia baadhi ya wanafunzi kushiriki kwenye mashindano hayo. We are saying as Kupet, we want uniformity, we want equality, and we want all teams from all the sub counties to be either one or two. We don't want discrimination from any section. Wizi tata mifugo umebuka tena katika kaunti ndogo ya Borabu ya mpaka kati ya jamii ya Kipskis na Abagusi. Hii ni baada ya utulivu ulioshuhudiwa kwa muda. Wakazi wanasema kuwa idara za usalama ziliweza kudhibiti hulika hiyo ya wakora kwa muda, lakini azazi mpya za usalama zimelegeza kamba na hivyo kutoa nafasi ya uovu huo kurejea. Kripoti ya Luninga ya Lukapmia ni Cornelius Nyambega. Mtazamaji, habari hiyo ya